Tukiwa hapa leo ni kuwaomba hii safari yetu na muungano wetu ni kuleta serikali ya kumjali mwananchi wa kawaida wa hapa chini, kuhakikisha mambo ya mwananchi ya ukulima, ya kazi, ya elimu, ya afya na mambo yote na yanayomhusu yanazingatiwa na serikali. Na ndiyo tunasema sasa ni musimu wa budget. Ile budget inatengenezwa sasa. Tunawaambia wabunge wetu wa bunge la kitaifa, tunataka kuona judiciary fund inawekwa katika budget ili judiciary iwe na independence in its operation. Ya pili, tunataka kuona pesa ya wakulima. Bei ya mbolea sasa mkulima hawezi. We want to see a stabilization fund ili tuteremushe bei ya mbolea kutoka 1,700 mpaka 2,500. Sisi tulifanya kazi na mzee wa kitendawili. Sisi tulifanya na mzee wa kitendawili. Huyo mzee sasa tunataka kumshauri Rais Uhuru Kenyatta kwamba aige mfano wa mzee Kibaki. Wakati wake wa kustaafu umefika, abebane na Raila waende wapi? Nyumbani. Wangapi mnakubali hiyo? Na wangapi wanasema kura ya Tharaka Nithi ni kura ya Kenya Kwanza? Hebu tuone. As